Right, mtazamaji wa Zuru, kama kawaida inakuaje. Leo unapata kwenye Zuru nimekuwa nilisha kuonyesha pango fulani. Tuliongea na mzee akatuambia kazi za pango ambayo ilikuwa ni kazi za kitambo. Watu walikuwa naishi ndani, wanyama walikuwa naishi ndani, na pia walikuwa wanajificha hapo wakati wa vita. Na leo nishakuletea pango hili ambalo niko na jamaa hapa. Labda unaweza tuelezea. Labda kwa mara nyingine tena watu wakiuliza, labda tunakuhitaji. Okay, mimi naitwa Elgon Oteba. Wewe umesema wewe ndo mkaaji hapa? Mimi mkaaji wa huku. So leo umetuleta hapa kwenye pango labda. Tukiingia. Hili pango ushaisikia historia labda ni la mwaka gani kuzinduliwa? Ni ya kitambo sana. Miaka ya mababu. Tuweze kusonga tu. Sababu ndo tumeanza kutembea mtazamaji ambapo tuko hapa leo. Na hili ni pango tofauti na lile ambalo ukifuatilia kwenye episode zetu nishai kuelezea mwanzo. Na ndo maana tuwesema leo kwenye mbona kwenye pango kuna huu mchanga? Sababu upande mwingine tuliambiwa ni mbolea inafanyika hii. Wewe ushaijaribu ama hujajua mambo ya mapango sana? Sijajua sana. So ndo maana leo nakupitishia tu sababu kando na lile pango la kwanza, tuko na hili pango la pili. Na hili pango liko ulisema imta inaitwaje? Kamneru. Pango ambalo linapatikana Kamneru. Sijui njia gani ambayo itatuwezesha kupita zaidi sababu. Tupite na hapa basi. Sababu ndo maana unasema kawaida unapoangalia kitambo watu wakiishi kwenye mapango kulikuwa na zile tunasema rooms. So unapata kuna mambo mengi ambayo yanafanyika. Kama hapa utapata ni stairs, huenda labda hapo ndo wanyama walikuwa wanakaa. Na pia unapoangalia kwenye pango, pango lilikuwa na serve same purposes. Kama hii unapoangalia hapa juu kuna vile kama kuna inaitwa aje kwa Kiswahili? kuna black hivi weusi kumaanisha wakati watu walikuwa wanawasha moto, walikuwa wanajikinga dhidi ya wanyama na pia walikuwa wanajipatia joto sababu unapata kwenye pango kuna saizi tunapokaa kuna unyevunyevu hivi, yani kuna baridi. So I think hiyo ndio kitu ambao walikuwa wanafanya. Sasa unapoangalia hapa labda ilikuwa ndio njia watu walikuwa wanakaa. Unapoangalia pande zile, hizo ndio ghorofa watu walikuwa wanaishi. Sijui kama kuna moja lakini tupande kwenye ghorofa moja. Kando na lile pango lingine. Hivi ndo watu walikuwa wanaishi. Huku sasa. Inakuwa noma sana. Wala, najua laita haitafika huku sana. Lakini hapa ni baadhi ya zile ghorofa ambazo ziko kwenye hili pango. Unapokaa hapa sasa kumaanisha kuna tena ghorofa nyingine huko. Huko hatuendi, mi spendi kuenda huko. Huko hatuendi. Acha tutumie mahali tuko. So, tunapitia hii njia ama hii? Sawa. So, mtazamaji huku ambao bado kuna giza. Na siwezi kuonyesha sababu light yetu haiwezi fika huko na mahali tuko. Unaona tuko hapa alafu kuna inakuwa ni vigumu. So, huko tunapita? Okay, tunaweza songa. Inakuwa vigumu. Wacha turudi huko. Nyinyi mtapitia pande zile. Mkionyesha mtazamaji. Mtazamaji hivyo ndo unavyoona. Nimulikie. Nimulikie. Huku. Huku ghorofa ni mingi na huku ndo bado tunazidi kuishi. Leo nimekuja na familia. Unajua tukiongelea mambo ya mapango mimi hukua muoga sana. Na ndo maana leo unaangalia unajua hizi ndo pango zinavyokaa. Hili ni pango kumbuka kutoka Kamnerwa na uweze kujua mapango mengi zaidi. Napata kujua vile kunavyoenda. Ndo maana tuko hapa. So tuko ghorofa hii ni first floor. So tunarudi kwa ground floor. So tunateremka, ina maana ya kuwa yani ilikuwa inashikanisha watu. Na mbona ilijishika hivi tu? Ile ni titi. Ila kaa titi. Haya, lipo nyonyo hili sasa.
Ah, huko mimi siendi. Kuna mambo, kuna mahali ambapo yani kukikaa risk sana, labda ni light na kamera ipite huko tu. Kule pia kuna ghorofa zingine mtazamaji. Sasa ambapo tunaendelea kukuja. Leo niko na familia. Mm-hmm. Hapa kuna kaa, sasa kuna mwanga. The end of the tunnel. So mtazamaji, mahali tuliingilia sio mahali tunatokea. Ama huko tunatoka? Aha. Sawa. Sasa labda kwa manufaa tu, tuangalie kuna yani hapa kungeishi familia mingi sana, kulingana na zile vile ili pango limepangwa. Ndio maana unaona kuna hapa, kuna pale ndani, alafu kuna pale juu. Huko pia kulikuwa na uwezekano watu walikuwa naishi. Hapa nikikuleta mtazamaji uwezi kaa, sababu mimi mwenyewe pia roho ipo mkononi. Unakaa pale juu. Kisha wakati labda shughuli zilikuwa zapanda, watu walikuwa wanapanda kisha wanatokea juu angani. Na ndio maana kuna njia, sijui kama kuna njia ambayo inatokea kule juu, sasa kwenye ardhi juu. Mahali ambao wewe saa hizi sasa umesimama hapo, mimi niko ndani ya mahali umesimama. Sijui kama unanielewa, niko yani chini ya dunia. kuweka mtu akoe saa. Sasa mimi nipo chini ya dunia. So ndo niweze kutoka nikiwa hapa chini ya dunia, nitatokea pande zile nikuwe juu. So mahali umeishi, labda unaishi kwa ghorofa, mimi nakuwa juu yako hiyo ghorofa sasa. Unaona? So natokea juu. Ina maana ya kuwa hili ni ya imetokea chini, ambao mahali kwa ground mnaishi niko chini, lakini ninapotoka nje ya hapa mahali niko, natokea kwa kama ghorofa ya tano huko juu. So ndo bana leo nimekuwezesha kujua kaa hili. Kumbuka tumesema ni pango la Kamneru. Ukitaka kutembea pia una kila wakati. Hapa ndo napata courage pia, naweza ongea, naweza simama, naweza fanya shughuli mingi. Na ndo maana umesema labda upate kujua ni kwa nini watu kitambo walikuwa wanaishi kwenye pango. Hakukuwa na mabati, hakukuwa na nyumba. Ndo maana kulikuwa na aina fulani ya mahali, sana sana kulitokea mawe. Na hizo mawe zilikuwa na shimo ndani. Like kama hii sasa ni mawe, lakini iko huku ni ndani ya mawe. Ushaisikia ile rock? Ile rock vile unaweza iona, lakini sasa ndani yake ni hivi ndo inakaa. Sababu tunapata kuna rocks ambazo zimejishika pamoja, unashangaa na kwaje, lakini huku ndani sisi tunaishi. Watu walikuwa naishi kitambo. Na kwa nini waishi? Kitambo walikuwa sababu wanahepa masuala ya wanyama wakali kutoka msituni. Walikuwa wanahepesha pia mifugo zao, wale walikuwa wanafuga, wanaishi na wao. Na pia walikuwa wanapata joto mahali pokaa, sababu saa hizi ninapokaa hivi huko nje kuna nyesha. Na ndo maana leo nimekuja hapa, sababu kule nje kuna nyesha. Lakini advantage ama disadvantage ukiwa hapa na hii crew ambayo niko nayo, hakuna yeyote ataweza kupokea simu. Sababu tunapokuwa hapa simu zote network inapotea. So unapata inakuwa I think ni changamoto ambayo labda ukiamua kuja kuishi huku lazima ukuwe unaamua kukuwa mteja kila wakati. Mambo ya kuchat, mambo ya kusubscribe nikikwambia ukiwa huku. Mambo inakuwa sawa. Lakini tupatane majaliwa kwenye episode nyingine. Na pia kuna pango mengi zaidi, nitakuwa na kueneza pango, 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 kila pango, kisha tuweze kupangua. Na ukiwa na sauti tamu pia unaweza toa nyoka hapa pangoni. Ndio maana nasema usijali, ndio maana nasema mimi naitwa MC Vajo kwenye kitengo cha Zuru ndani ya Culture Hub TV. Na leo hii ndio crew ambayo imenitembeza. Unajua ukikuja huku unapata inakuwa ni vigumu kukuja peke yako, sababu ni vigumu kukaa hapa ndani peke yangu. Ni vigumu sana kukaa peke yangu hapa. So lazima nakuwa na crew ya mtu 10, napiga story, napata kujua. Lakini ukiwa peke yako sidhani kama unaweza kaa hapa. Ndio maana leo tunaishia hapo kwenye masuala ya mapango. Tupatane tukipangana kwingine kwenye pango za mipango, na tuweze kuwezesha kila kitu. Au sio? Ushapangika? Piga subscribe, piga like, piga comment, unataka tuzuru wapi. Kama kuna hoteli safi, unataka kujua. Alafu pia nachukua hii fursa kuelezea kuwa Culture Hub inakuletea masuala ya kuzuru. Tutakuwa tunazuru na mashabiki wetu. Tunakulipia gari, tunakulipia nyama, labda kinywaji unajilipia. Sababu wewe ukiwa shabiki, jua zidi kupiga comment, unaweza kuwa ni wewe. Big salute, subscribe, nasema bye bye.
tupangane kwenye pango tena.